wa Kwenhu. Na kwingineko ni kwamba sherehe za 59 za siku kuu ya Mashujaa katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi zilipambwa na maonyesho ya kipekee ya ndege za vikosi vya ulinzi nchini pamoja na burudani la kipekee kutoka kwa baadhi ya wasanii wa humu nchini pamoja na wanafunzi. Irene Muchuma Odim anatuletea baadhi ya matukio yaliyopamba na kufanikisha sherehe za leo. Wakenya kutoka matabaka mbalimbali walianza kumiminika katika uwanja wa Uhuru Gardens jijini Nairobi tayari kwa sherehe za Mashujaa mwendo wa saa 9 asubuhi. Wengi walitarajia kushuhudia siku nyingine ya kufana katika kihistoria. Wakenya wadogo kwa wakubwa walijipamba na kuvalia mavazi yaliyolingana na siku kuu ya leo. Wanafunzi walivalia mavazi meupe na ya kijani huku wakibeba bendera za taifa na kutumbuiza kwa nyimbo tamtam. Baadaye kukawa na tumbuizo hili la Shujaa Simama. Tuajivunia amani Kenya. Miundo ya ramani ya Kenya, miundo ya neno Shujaa na kuundwa kwa njiwa maalum kulipendeza. Maonyesho ya ndege za vikosi vya ulinzi nchini yalipendeza, kusisimua na kuburudisha kama kawaida. Rangi za bendera za taifa zilishamiri na kutanda katika maonyesho haya yote. Kuona na picha na kuona pia na begi, mambo ni yapi? Mambo tu ni kufurahia huyu president wetu William Samoei Ruto, na tuko na shukrani sana kwa Wakenya kwa sababu walimchagua. Ni siku yangu ya kwanza leo kufika katika sherehe ya kitaifa kama hii. Ni siku ya Mashujaa. Shujaa wa kwanza ni wazazi wangu, mamangu Mora na babangu Charles kutoka kule Kianja Taranganya. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wameweza kufika kaunti ya Nairobi kushuhudia shughuli ya kusherekea siku ya Mashujaa. Kwa wengi hii ilikuwa mara yao ya kwanza kuwa katika shughuli kama hii, na kwa wengi wao burudani, shangwe na mbwembwe yaliweza kuatia furaha. Irene Mchuma Udim, Darubini, katika kaunti ya Nairobi.